Naye askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Kajiado, Gadiel Lenini, ametoa wito kwa maafisa usalama kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuwakabili waandamanaji. Kadhalika amewataka waandamanaji kuhakikisha hakuna vurugu wala uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Alikuwa akizungumza na mwanahabari wetu Robert Masai. Nama, asante sana. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado, hususan mji huu wa Kajiado. Na itakumbukwa kwamba sasa ni wiki ya tatu tangu maandamano yaanze kote nchini. Na hapa Kajiado, sehemu ambazo labda maandamano yameshuhudiwa ni Rongai, Kitengela, Isinya na vile vile kule Kimana, Kajiado Kusini. Lakini moja kati ya sababu kuu ya maandamano haya ni swala la mswada wa kifedha wa mwaka 2024-2025. Lakini licha ya rais kutupilia mbali mswada huo, bado tunashuhudia maandamano wiki ya tatu sasa. Lakini hapa Kajiado nitajiunga na askofu wa kanisa la Kianglikana, askofu Gadiel Lenini, aweze kutueleza kwa nini tunaona wiki ya tatu sasa bado maandamano yapo wakati ile swala kuu ambayo ni mswada wa kifedha umetupiliwa mbali tayari. Asante sana Robert. Nafikiri tuko na changamoto kidogo kama nchi, na changamoto kubwa ni kwamba ndio kulikuwa na mambo mengi ambayo yako katika mioyo ya vijana, mioyo ya Wakenya wengi, na bili ya finance kaja kulipua mambo mengi. Na rais aliposema basi alitupilia mbali mswada huo, nafikiri basi bado kuna shida ndani ya maisha ya Wakenya wengi na haswa vijana wetu. Na nafikiri kinachoendelea sasa ni kwamba msukumo ule bado uko ndani ya mioyo yao, ya pengine hasira, pengine mambo ambayo aliona yalikuwa yamekera sana, ndio bado pengine yako ndani. Na mtu katika hali ya kupona ni mpaka atoe hisia yake. Sasa vijana wetu wanatoa hisia yao, na nafikiri lilo la muhimu ni kuwapaliwa nafasi watoe hisia zao, waweze kusema kile lilio ndani ya mioyo yao wanaweza kuitatua sasa. Yeah. Kuna namna serikali imekuwa ikikabiliana na hawa waandamanaji. Je, maoni yako ni gani? Kuna watu wamepoteza maisha, kuna wengine majeraha na mambo kama yale. Nafikiri hiyo sio nzuri sana. Kwangu nafikiri sio nzuri sana hali polisi wanavyo pigana ama wanavyo block waandamanaji. Wangejaribu kuwa human kidogo. Unajua wana nyingi, unaona vijana, polisi wanapokuja ndio inachangia sana. Lakini wanapopewa maybe nafasi, na tunaomba vijana wetu pia wanapopata nafasi hii waweze pia wasitumie njia zingine ambazo hazifaulu. Lakini polisi wanapokuja inakuwa kidogo ni ubishi, alafu hapo ndio inatokea hali ya mshike. Lakini naomba kwamba polisi pia tuwe professionals, vijana wetu wanapofanya maandamano tuwe professionals, alafu inji itabaki ni inji yetu ya wetu kwa Kenya. Mwisho kabisa, nyinyi kama viongozi wa kanisa, wale vijana umewaonya dhidi ya kuwaruhusu wanasiasa kanisani, unaweza semaje hiyo hasa hapa Kajiado? Well, ndio ni kweli kwamba vijana, hata bila vijana kusema wanasiasa, mimi nafikiri niko na maoni kidogo kwamba hali ya rambi, hali ya wanasiasa kusimama kwa pulpit, mimi ningependa kusema iwekwe break kidogo, isiwe na nafasi ya wanasiasa kusimama kwa pulpit na kusema hivyo na kutoa rambi. In fact, I think mimi ningependa kuomba kwamba vitu zingine wanasiasa wakati huu wakae backbencher kidogo, apae kule kama washirika kidogo, sio lazima usimame mbele uonekane wewe ni shujaa, wakae kando kidogo, wacha watu wahubiri neno la Mungu. Hivyo nafikiri vijana wako na message kidogo ambayo wanasema, ambayo iko na ukweli ndani yake. Unajua hii ni kitu ya vijana wote, haijaonekana siasa, haijaonekana kwamba huyu ndio kiongozi wao, lakini sasa wanaweza kujipanga na kusema ndio rais tunataka kuzungumza na wewe, lakini Robert na Lenini na fulani ndio vijana ambao wanasimama na sisi, wanaweza ongea na wao. Lakini hiyo najua ni changamoto kidogo, lakini it is possible. Okay. It is possible. Haya, asante sana. Huyo ni askofu Gadiel Lenini wa kanisa la ACK kaunti ya Kajiado, ambaye ametueleza mengi tu kuhusiana na sintofahamu ambayo inaendelea nchini kwa wiki ya tatu sasa. Lakini kuu kabisa, amesisitiza haja ya wale vijana kupewa nafasi huru ya kuandamana kwa njia ya amani, na pia kutoa nafasi ya mazungumzo ili tuweze kutatua swala hili na taifa lisonge mbele. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado,
Mimi naitwa Robert Masai, kwako studio.